Yawa ndugu yangu, yawa. Ha? Maisha imekuwa ngumu sana. Maisha imewalemea hadi mkafungiwa nyumba ya 3,000. Imagine. Na mefunga. Nyinyi mkae tu hapa kidogo, lakini isha, pia mikazi kaisha. Imekaa like ina happen. Ina happen. Hata sisi kuna venye tunalamewa, lakini ni tuna push tu. Lakini bwanangu ndo sasa siko shua kama atakubali. Unajua nakwanga kisirani, si wewe unamjua. Namjua lakini unajua ukiongea na yeye, kila kitu itakuwa tu sawa. Nitajaribu. Ongea na yeye umconvince yake. Ah, mimi naye nitajaribu. Hata kama ni kulala chini, hata msitupe blanket. Akule je niteseke ni uko hapa ya. Unaona huyu, hata kama ni kufua, mimi nitakuwa nawapikia, itakuwa tu sawa. Usijali, wacha akuje. Then tuone haya maneno. Ndio anakwanga mtu heyawa. Anakwanga mtu mwenye wewe. Okay. Alienda mbali? Kazi yake, si anaendaga tu kibarua hapo. Leo walienda huko Mtindwa sasa. Nadhani walienda Mtindwa. Sitatazienda hata kama ni tunaenda huko ile sana fanya kazi. Kipata tunasaidia tu baadaye. Eh, by the way, unaweza enda na yeye. Ni mwanaume. Naweza koroga. Huyu wa hustle na pia wewe tuende tufue. Wacha akuje tusikie. Yeye ndiye anakuanga kisirani. Wewe unamjua vizuri sana. Namjua lakini ongea tu na yeye, unajua leo unaelewana. Hata ndugu huyu anakuja. Nilikuwa nataka kumpigia na ndugu huyu hata. Nasi akubali ya. Unyenyekee tu, mnyenyekee. Alianza? Yaani uko na wageni. Na hiyo ni nini na nini? Unaingia tu hivi na kitu inalipuka. Yao, sasa si unajua hapa wezi wanakuanga kila saa. Si labda wezi wanapiga bunduki. Habari zenu, madam? Mama, huyu ni kazini wangu ule, Omolo. Kazini wako mgani? Omolo. Huyu ndio Omolo yule alikuwa anakupigia pesa simu. Omolo wewe ndio unatongoza bibi yangu. Sisi mtongoza ni kazini yangu, anamtongoza aje sasa? Sina mjia tu hali. Ni bibi yake, wamefungiwa nyumba huko ni. Wamefungiwa nyumba. So wali wamefungiwa nyumba. Wamefungiwa nyumba. Nakuja kuomba nyundo ama nini? Hapana, sasa vinyo wamefungiwa, akasema juu mimi niko hapa na mimi ni dada yake. Akuje akae yake akaikae kidogo, anaezaenda hata na wewe kibarua. Akae wapi? Si waishi hapa kidogo ama? Ndugu yangu umefungiwa nyumba, the big question tonight, umefungiwa aje? Kama umekuja kuomba nyundo juu mimi ni mtu wa kibarua, wende uvunje nayo ama? Madam, umefungiwa nyumba aje? Rent. Hawajalipa rent. Hii kazi ilisha. Kazi yangu ilisha na tuliongea na yeye 3 months hii. Sama mwaka weka padlock. Sasa huyu kazini yako angekuwa naishi Nairobi, mungeenda wapi? Hiyo ndio the big question. Unajua sasa Mungu alishapanga. Si sasa naishi. Unajua hizi kiyerere ndio zipendangi kwa maisha yangu. Kama umefungiwa nyumba, wewe ulikuwa unaoa kama hujakuwa stable kwa nini? Wewe unaolewa na mtu anafanya kazi ya ile inaisha. Inaisha aje? Mimi si kazi uisha. Huyu hata viki nimeona hapo anafanya kazi ya maana. Si ulikuwa unafanya kibarua? Kibarua wewe sio kibarua lakini ilikuwa kila siku. Kibarua wewe sama kibarua unaacha peke yako. Uwezi waacha. Uko bana waacha kuleta hiyo mdomo bana. Wewe alikuwa anafanya kwa ofisi, ofisi ya county government yawa. Sasa ulikata na alikuwa anafanya ofisi gani? Unajua watu wanafanya kwa ofisi. Anafanya kwa county government. Ya serikali. Yes. Na ujui ofisi ya serikali maliko muende mlale huko. Kazi iliisha. Iliisha, siende kwa ofisi nyingine hata ya Nakuru. Si government ni government. Shemeji. Kazi ya Nairobi ni zaamka leo kesho upate hiyo. Bwana unaamka leo, usilale mpaka kesho ndio isiishe. Ama unambona ni lazima ulale uamuke leo yenye inaisha. Ukai sana. Ukai sana na unajua mali mtatoa pesa nyingine. Mimi sipendi hasara bwana. Ndio nimetoka Mombasa jana nimekulwa pesa nimenunua jini kumbe ni paka. Sasa bado umezabebana na magazini wako wenye. You are not even a blood brother. Mimi naweza lala hapa chini. Hapa chini sio shida. Shida ni ukizalala. Kisha unataka kukula nini? Si tunaenda kibarua na wewe. Unahusia mizipendangi mtu anafuatilia maisha yangu. Kazi tu. Hakuna mambo na kufulia. Unafulia hizo nguo unafua ni ziko wapi? Si tuko na nguo tatu tatu. Unataka kufua nini? Umekuja hapa kung'ara utakuja utakuja kuleta challenge hapa kidogo kidogo nikitaka kuona hapa bibi yangu pia hapa. Utakuja hapa jioni na angalia. Hapana, mimi sipendi hiyo mchezo. Kama umefukuzwa kazi ulikuwa unafanya kwa serikali, unaenda hata Homa Bay huko unatafuta ofisi ya serikali. Una nini? Si umpatie, si ni ndugu yako. Wewe mdomo tu ni. Hakuna sema hapa.
Mimi siwezi uwezi kuja hapa na bibi yako ati unataka kulala hapa, unalala hapa aje. Walale tu. Walala hapa aje. Sasa ni jioni, mvua inapana. Yeah, wakitafuta ende ushago. Hakuna ushago. Enda ushago. Ungeambia mtu. Huyu angenisaidia. Wanaume ni wewe ngitafuta mwingine, amesha kutengeneza unaweza pata mwingine hapa. Wewe ingekuwa kazini wako amelemewa. Mpate basi, mpende basi, muende mpende huko kwa mtaro nje huko mkae lale kwa mtaro. Wanaendeni aende ulale kwa mtaro nje. Hapa sio ni kazini wako. Si ungekubali hiyo. Kazini wangu waweze kuja kwangu wananijua. They know me very well. They do before they do does. Na niambia ati umefungiwa nyumba unakuja. Si hata blood brother. Kazini wa mbali. Anakuja hapa si ni nilale hapa. Umekuja mpaka na bea. Hiyo blood share tu mpaka huko kwenye. Hii dunia ni ngumu, maisha ni ngumu, si mambo na kusea blood, yeah, ni mambo na kuizi. Sodi hata na fair basa kufika ushaka. Kuna fair na mwina, mimi sina hiyo time yenye. Inifisha hata na kuru. Unatoa pesa gani unawapatia? Si wote ni wafe. Unatoa pesa gani? Sisi unataka walale ya. Wewe huku wana dalili mgasi, kazi ikienda kupaya kuharibika. Ujua. Si mtu anaonanga dalili. Uwezi ya. Hile boss anakutreat. Hata hiyo mchezo yako. Pesa iku wapu pesa. Mimi siku za mtu hapa Nairobi. Uta niletea sida. Last time mbrabako alikuja huko tufuata nyumbani. Akatupeletea Sara. Sasa hii umeleta wengine. Hebu tuende. Mimi siwezi leza lea 5 grams. Sasa nataka alale nje kwa mtaro surely. Alale kwa mtaro na bibi yake. At least uko na bibi. Hata ukilala kwa mtaro mvua inanyesha utasikia baridi. Uko na joto physically. Siwezi enda. Mimi najua mali naweza enda. Mimi siwezi kufungiwa hapa. I'm the original owner. Ya dunia naye ni mengi. Kwa dunia ni mengi sana hata hii yenyu ni kidogo. Hakuna pesa utatumiwa ndugu yangu. Nakuja hapa wewe ni mrefu na una hata pesa. Pesa mkilipwa hapa end month mnakula tu. Mguo ndio mmefunga mmeko na nyuma mzuri ati urefu ndio umeweka mbele na uwezi fikiria maisha yako. Nakuja hapa ni kazini. Acha kuniletea watu ni. Huyu ndio mola mwenye alikuwa anakopi sijui siko sio hata kama ni kazini yako. Yeye ndiye alikuwa ananitafutia. Hata labda ni ex. Si alikuwa ananitafutia kazi huko. Hata labda ngambo gani wewe anaweza mtu anafungiwa nyumba anatafuta pesa ngambo. Mimi hiyo kierere yako sipendi. Unafanya kwa county government ameishiwa. Acha kuleta tu watu hapa ovyo ovyo. Hii nyumba ni ndogo na chakula yangu imenitoza na bibi yangu. Hata sisi tunakosanga hapa. Hata sisi hatujalipa hii. Si anaweza enda na wewe hata nini kibarua. Anaenda shuwa. Na mimi ndio anza kuuliza vitu. Na huyo mwanamke wake aende na mimi tufue. Taki mambo na mwanamke hapa. Eh. Na wanawake wawe sasa hii ukienda kufua upate huyo mwanamke hapa tumezikaa hapo. Utasema kila mtu kitu yako ni moto moto gani yenye uwezi ona mwanamke mbele yako. Nani amesema mambo ya mwanamke? Na si wewe ndio umesema nikitoka nikuje nikupate na yeye. Nimpate yeye akikaa hapo utasema aje? Na si hata nilikuwa nimependa hiyo mkicheki yarere ya kuita watu. Hiyo kiarere ya kutaka kunimaliza kwa hii nyumba. Juzi unajua kwanza wewe juzi nikienda Mombasa unajua ni karibu nimalize. Unataka unimalize ubaki na mali yangu hapa ndio ufurahie. Juzi nimekuambia unipakie sabuni na gunia ya kuoga uniweke kwa bag nikienda Mombasa. Wewe ukaweka kwa karatasi ya brown. Nikipika kwa SGR hiyo umbwa inadhani nimebeba bangi. Unajua imeleta kumozon? Unajua imeleta kumozon SGR? Yeah. Mpaka polisi ya KDF wametolewa Baringo wanakuja kujeti ati oh SGR imevamiwa. Hiyo ni nini? Unataka kunimaliza? Na hiyo nywele iko na kunguni. Wewe niletee mdomo. Unataka kunimaliza? Nilikwambia unipakie tu nini sabuni na hiyo nini ya kuoga. Una mbona unaweka kwa nakumaliza? Mbona unaweka kwa karatasi ya brown? Unajua zile umbwa za SGR zimetrainiwa zinajua. Sabuni si sabuni tu kama imetrainiwa si nafai jue hiyo si bangi. Imetrainiwa ikiangalia karatasi ya brown najua huyu amebeba bangi. Unataka kunimaliza? Sasa hivi umeleta kazini yako hapo wakuje wafieke vitu. Unataka kuiba vitu pale pale. Kuna kitu gani hapa ya kufieka ya ama kufieka ndo mimi. Wani umekaa chini? Si umekaa kwa kitanda. Waterbed. Mtu anafia waterbed. Hii waterbed mtu anafia kile ni waterbed yenye utatembea hata state atauza pata. Na nataka kunimaliza tu unanipakia msabuni na karatasi ya brown ndio nisikwe. Mimi siwezi sikwa. Mimi mama yangu anaomba. Huwezi nimaliza. Kuja hapa na kazini yako mnakoja hapa. Kama mamako anaomba. Mimi na mtu mrefu kwa nyumba mwenye amenizinda na urefu na mimi ndio namaliza. Ikupika hapa chakula tangu chakula fike kwa hiyo tumbo cha amekula mingi mpaka sijui nimeuni ya mzima. Siwahi leta hiyo kierere. Hii Nairobi kusikue na roho safi. Ni uchumi ndio tunaangalia. Tunaangalia budget sio roho safi. Roho safi peleka kwa kanisa. Siniletee midomo. Hata pastor za hii siku hizi huibia watu. Siniletee.
tumeleta na si ai leta mtu hapo kwa nyumba yako. Nani watu wa kwenyu tu kile za wa kwenyu tu. Watu wa kwetu hawajai kuja hapa. Uko na mdomo katu. Katu bwanako nene. Yako ya US anakujanga hapa. Anakujanga na anaenda. Akikuja hapa si at least hata kama alikuwa anaenda kwa. Na yeye si anakuleteanga vitu. Hao wenye anakujanga mwenye unasema wanakaa. Kazini yako mgani ya sai leta kitu hapa? Mimi ndugu yangu at least hata kama hajaleta, but analeta kizungu. Analeta kizungu, watu wanaweza kula kizungu wakati wa njaa. Wewe hadi hiyo kizungu anasemanga si mnaona tu kwa movie. Na niambia nini wewe? Allah. Usiwahi kuja hapa tena.